kiroba pole. Poor boy ni nani? Ni beshte tu. Nadhani mimi ni fala. Hapana. Nadhani mimi ni fala. Hapana. Bana. Kwani hujiachezi tabia yani? Mbona niwache? Kweli you can take a boy out of the ghetto. Unajua siamini ulienda kampuni vile unakuwa na ujinga. Einstein alisema, the difference between stupidity and genius is that genius has its limits. Na mimi niko limitless. So kama hizo ndizo vitu mnafunzwa? Mwenye hiyo tomato paste. Zii. Sana vile hii recipe iweze bila. Itabidi nimeenda kwa shop. Aje sasa. Wacha nishi. Itawezana. Wacha hizo. Narudi tu saa hii. Kwani utanifungia kwa nyumba hii holiday mzima? Unajua, mom na dad wangekuwa leo. Wangekuwa very proud. Usikawia sana aki. Ni kubaya sana siku hizi. Siku hizi? Mjuaji. Yeah, I bring the house down. They always ask how. I'm never hesitating, so you know I stick around. I'm always training till I go numb. I never stop. Keep my focus on my right. Shika, shika, shika. Compass boy. Nimekuwa hata mbaya. Ulisema utaitoka kwa nyumba. Sini sees. Until the reason alitikia nisiende chuo this whole day ni kwa sababu amevunjika mguu na nadai nimsaidie kwa keja. Wewe ni mtu mzima bana. Utalindwaje kama yai? Anyway. Campus life kwaje? Nasikia uko madem kujipa eh? Sidai kukawia. Kwa nita kulemea? Na nilijua tu kienda kampo utakuwa safe. Kwenda. Usikwe mtiaji buda. Nice. Na nilijua tu. Piga ingine. Niko sawa. Vakoza niko sawa. Achia biena nviri. Piga. Hivi ndo kampasi inafanya mnaka. Wewe! Simama hapo! Wewe!